Ninaye hapa mwenyekiti wa kampeni za kinyang’anyiro cha urais cha Raila Odinga, ambaye ni Ndiritu Muriithi, gavana wa kaunti ya Laikipia. Mheshimiwa Ndiritu, siku kubwa wanasema leo kwa sababu ya kubuni muungano huu wa Azimio. Kwa sababu unajua interest first zako ni yule ambaye ni mwenyekiti wa kampeni zake Raila Odinga. Je, siku hii kwake na kampeni zake, na wewe mwenyewe kama msimamizi wa kampeni zake, unaichukulia vipi? Ni siku ya muhimu sana. Na niseme kwamba ukiangalia siasa za leo Kenya na hata siasa ambazo tunazilenga siku za uzoni, ni kwamba coalitions are centerpiece. In fact, I believe coalitions are the future of Kenyan politics. Kwa hivyo leo ni siku ya muhimu sana, wakati tunabuni coalition kubwa ambaye itaweza kuendesha nchi hii na kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo wananchi wanahitaji, kuinua hali yetu ya kimaisha, kuinua ama kuhakikisha kwamba nafasi za ajira zinapatikana kwa vijana wetu, kwamba hizo kazi zitawezekana kwa sababu ya sisi kuwa pamoja katika muungano wa Azimio la umoja. Na ndio waona hata tuwasema katika slogan yetu, inawezekana. Manake tusha ukilenga ama ukiangalia hapo mbeleni, uende mpaka miaka 20 iliyopita wakati wa National Rainbow Coalition, utaona kwamba wakati wa Kenya wanaweza kuwa kwa pamoja katika muungano mmoja, nchi inaweza kusonga mbele kwa mwendo kasi. Na kwa hivyo ni siku ya furaha kwetu zote na kwa Wakenya wote, na kwa hivyo tunatarajia mema. Imerahisisha kazi yako hii siku na muungano huu wa Azimio la umoja, umerahisisha kazi zako za kuwa mwenyekiti wa kamati ambayo inasimamia kampeni za urais za Raila Odinga? Imerahisisha, na sisi kama kamati tunawashukuru sana viongozi wa vyama vyote ambao tumeungana kwa pamoja, kwa sababu bila shaka ukiangalia kutoka pembe zote za Kenya, muungano huu unashirikisha Wakenya wote. Lakini si yeye peke yake ambaye anatafuta urais katika timu hii. Vile vile kuna Kalonzo, kuna viongozi wengine. Kwa hivyo labda kuna mtu anaweza kusema bado hajaidhinishwa rasmi kama mgombea urais wa muungano huu. Na hisia zako ni zipi kuhusu safari hiyo ya kutafuta mgombea urais wa muungano wa Azimio? Maombi yangu ni kwamba katika kongamano la leo ataidhinishwa kirasmi kuwa mgombea uchaguzi wa coalition yetu. Walakini niseme ukiangalia vyama vingi ambavyo tayari zimefanya NDC, vyama vingi tayari zishasema kinaga ubaga kwamba zinaunga mkono yeye Raila Odinga kwa presidential candidate wetu, na pia kuchaguliwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo na matarajio makubwa kwamba siku ya leo itamteua kirasmi. Walakini the proof of the pudding is in the eating, so let us wait for the NDC. Kuna ndugu yangu, rafiki yangu anaitwa Rashid Abdalla, anapenda kunikumbusha kwamba historia inatufunza kuishi leo, inatusaidia kuelewa leo. Historia ya kisiasa vile vile, miaka 20 iliyopita kulikuwa na miungano ya kisiasa, hususan muungano wa NAK ambao ulimsaidia mzee Mwai Kibaki kuwa rais. Raila Odinga alikuwa pia pale pale. Tofauti ya muungano wa siku hiyo na muungano wa siku hii ni ipi? Mwanzo kumbuka katika yule muungano, Raila mwenyewe ndio akasema Kibaki tosha, na ikatuwezesha ama ikawezesha coalition hiyo ya National Rainbow Coalition ikashinda. Na leo hivi sisi tuakutana hapa katika chumba hiki cha mikutano cha KICC, mimi nikiwa na matumaini makubwa kwamba tumefika hapa kusema Raila tosha. Muungano ule, miungano zinafanana sana. National Rainbow Coalition na Azimio la umoja zinafanana sana. Vile ningesema ni kwamba muungano huu wa leo una vyama vingi kushinda National Rainbow Coalition, but the character of it is very similar, and we really are looking forward to a wonderful day, and we have a great expectation that the candidate for whose campaign board I chair will be declared as the presidential candidate of our coalition. Sasa umesema historia yako, wacha nimtafute pia Sifuna Edwin, naye atuambie kama anajua historia hiyo ya siasa za miaka hiyo ya zamani ama haielewi. Na labda kila mtu anasema ana historia yake, ana siku zake.